want peace. I want problems. Kofiti, mama kujibamba na manzi. Si aspia mini wajoin. Aspia mini wajoin kuge story kido. Ukwaje lakini. Niko ni Kofiti. Kabisa. Asa mengine mzae. Nikuulize. Sasa, inye hapi vini jivanji. Siatu ungepeleka manze mamadi, kahoteli. Enda dia jifraie, kushinda mekuja hapi vini mna kunywa yogurt ya tenbo. Eh? Manze. Si unampeleka di pahali. Sasa inye, ini loni weekend mzae. Tun... Eh? Look at my face. Like I could have killed a lot of people. lakini saa mzae enye okay napenda mwanzee juu umejua what I do so you crowd is babana so okay, mimi niko nauliza lakini enye si hata unampeleka hata pale pazuri akajibambe eh unajuaje siji unajua mumeshinda huko si kutoka nimepita hapa hivi nilipita hivi bado tunawaona na waona eh mzae ama ni mshahara jeingia eh are you lying but you need to spend for your girl and you know how much you have spent ai sasa yogurt ya so moja yogurt manzi hata kangumua kuna unamleta data di bila kangumu mzae eh hata ile mkate ya 30 bob kwani mama mkula mkate ya 30 bob kweli na kangumu lakini sasa hadi anakubwa hii hata kitu ya maana kushinda yenyewe mzee mwanzo una ban you are banning I'm not schooling Mrs. School mimi ni mtu nasumbuaga watu hivi nataka change nataka watu wa change watu wa TBD eh tumemaliza story but yenye ni time hadi nikipita ni wapate you are ina shida thanks my dear thanks ndio ile camera pale yeah ni vituko za different na mimi badhi natakanga watu wasikuwa ki idol hivi natakanga watu wa TBD eh yeah he signed it but sasa yenye mimi hata ningefurahia si lazima muende kwa hoteli kubwa kuna ile hadi unaweza mpeleka hadi ka mam ile ya pizza inn inakuanga tuchuani hadi mnapiga ma selfie mkiwa pizza inn thanks anyway eh uko fit mzae hujakuja nipiga mawe umekubali situation eh ya aina shida niji bambeni basi kama nimeona nijibambe tu basi sawa vitu kwa za different sawa